mzaliwa wa kwanza, hivyo vitu huna ndani yako. Sasa Mungu anapokuchukua kama kiongozi, anataka kuweka kama lango mahali uwe na uhakika ule upako unaokuja. Ndio maana ninakwambia kuna tofauti sana ya upako unaokufanya uanze kutumika na upako ule unaokuandaa kwa ajili ya kutumika. Ni sawa sawa ningekuambia upako ambao fundi anakuwa nao anapotengeneza gari na upako ambao driver anakuwa nao kwa ajili ya kuendesha gari ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanataka kutumia upako wa kutengeneza gari kuendesha gari. Kwa sababu akifunikwa tu na upako, anasema je, Mungu amenifunika na upako, nasikia kumtumikia Mungu. Pole pole. Usifanye haraka, ndio maana watu wengi sana wanajikwaa. Unaweza ukaingiza gari barabarani haina matairi mawili. Wewe unachofurahia tu imepiga start. Roho Mtakatifu anasema subiri kidogo, bado ninaendelea kukuandaa. Sema hii gari nzuri namna hii bwana, hebu twende kazi. Linaenda dakika kidogo linakwama. Ndio maana unakuta watu wanaenda kidogo kwenye kumtumikia Mungu wanakwama. Unasimama kwenye nafasi Mungu aliyokuitia unakwama. Unasimama kwenye uongozi unakwama. Lakini upako una. Sio kwamba upako una, ila ni kwa sababu hukujua huo upako uliokuja juu yako ni upako wa namna gani. Hukujua ya kwamba kuna upako wa maandalizi ambao unaanza kukutengeneza, kukuumba upya, unaweka vitu ndani yako ambavyo hukuwa navyo. Message hii, wale ambao mnafuatilia habari za magari mtaelewa kitu ninachosema. Ukinunua gari kutoka Japan na kama hakuna mtu aliyeliandaa kwa ajili ya huku, utakuta kila baada ya muda temperature inaenda juu, kila baada ya muda temperature inaenda juu. Ukipeleka kwa fundi anayejua kazi yake, ataingia kule ndani kutizama kama kuna thermostat iliyowekwa kwa ajili ya kusaidia ile engine wakati wa baridi, kwa sababu lile gari lilitengenezwa kwa ajili ya maeneo ya baridi. Sasa mtu amelitumia, limekuwa mtumba, linasukumwa kwetu kwenye eneo la joto, ile thermostat haiondolewi. Ikifika huku kuna joto la kawaida, huitaji thermostat. Sasa kitu gani wanafanya? Wanachomoa ile thermostat. Sasa ingine unachukua gari ambayo imetengenezwa kwa namna ambavyo inatembea kwenye lami, kwenye lami. Kwa hiyo shock ups zake ni laini, ili isiwe ngumu na nesa. Inapokuja huku kwetu, inakuja kwenye makorogesho, ghafla unaona gari halijatulia. Ukienda kwa fundi ambaye anajua shida nini, atakwambia mzee, tubadilishe shock ups. Kwa wanachomoa zilizokuwepo, wanaweka heavy duty zinakaa, alafu ghafla gari inakaa, inakuwa stable. Unasema mwakasaji unaongea kitu gani? Sikiliza, Daudi alizaliwa mtoto wa nani, na Mungu anasema nitakufanya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo inamaanisha lazima atoe shock ups za mzaliwa wa nane, aweke shock ups za mzaliwa wa kwanza, heavy duty. Hallelujah! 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 Sio kufikiri ni kitu chepesi, lakini ukijikisha jifunza hii, utaelewa Mungu atakapoanza kubadilisha vitu ndani yako. Ndio maana kuna wengine unakuta ghafla unasema, lakini bwana, ukiangalia umri wake haufanani na kufikiri kwake, kwa sababu anafikiri heavy duty, heavy duty. Anafikiri vitu kama vile mtu mzima. Unafikiri kitu gani? Kuna kitu kimefiatuliwa ndani. Kile cha kufikiri kama mtoto kimeondolewa, kimewekwa cha kufikiri kama mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu atawekwa katikati ya watu wazima ili aweze kuwaongoza, kwa lazima awe na shock ups za watu wazima. Oh, hallelujah! Kubeba mashauri yao, kubeba mawazo yao, na bado aweze kuwaongoza na bado wamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah! Na ndio maana naweza kukuta watu wengi sana, kwa mfano, waliosoma wakafikia ngazi ya doctorate, ili ya kusoma, wacha ya kupewa, ili ya kusoma. Kwa sababu naweza kupewa, na haina shida kupewa, kama unataka kupewa, haina shida, utapata heshima ya kuwa doctor. Lakini kama unapata ile doctorate ya kusoma,
naenda kaangalia ni wangapi wenye doctorate za kusoma ambao ni viongozi. Wachache utakuta wanaongozwa na mtu ana degree moja, lakini yeye ana degree tatu, na bado yule wa degree moja anaweza akamuongoza na huyo akakubali. Kitu gani kimetokea? Mungu amebadilisha choka. Sasa haina maana kwamba asiende shule. No. Upako unakuwezesha kusimama kwenye nafasi ya uongozi kwa namna ambavyo huwezi kumwangusha Mungu. Hallelujah. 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 Ngoja nikupe sababu ya tatu kwa nini Mungu anakupa upako wa maandalizi. Hii itakusaidia. Sababu ya tatu. Ili kukuongoza miji ya kuishi. Kukuongoza kwenye miji ya kuishi. Kukuongoza kwenye miji ya kuishi. Kukuongoza kwenye miji ya kuishi. Hallelujah. Ukienda kwenye kile kitabu cha Samuel wa pili, sura ya pili, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa nne, utakuta maneno yanasema hivi: ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana, akasema, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, ni upandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakezi wawili ya Ahinoam wa Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali na wa Karmeli. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, nao wakakaa katika miji ya Hebron. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Kitu gani kilimsukuma Daudi aombe kuuliza au pandie mji upi au akakae wapi? Kitu gani kilimsukuma? Na mimi nataka kusema kilichomsukuma ni upako wa maandalizi uliokuwa juu yake. La sivyo ile swala singeuliza. Na ndio maana si watu wengi sana wanauliza, Mungu unataka niishi mji upi? Wengi huwa hawaulizi hilo swali. Lakini mtu yeyote ambaye destiny yake imekaa kwenye leadership, inatengeneza kukutana kwako na Mungu. Huwezi kukutana na Mungu tu kila leo. Kuna miji ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya makusudi yake. Ndio maana maandiko yanasema haijalishi umechukuliwa kama mateka, kama mtumwe. Biblia inasema kaombea amani ule mji ambao nimekupeleka kule mateka, kwa sababu katika amani yake nao utapata amani. Maana yake kaombea mafanikio huo mji ambao nimekupeleka hapo. Katika mafanikio ya huo mji na wewe utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja kabla sijarudi kwa Daudi nikueleze habari za Yesu. Itakusaidia. Siku moja nilikuwa nafundisha kwenye seminar ambazo nafundisha kila mwezi kwenye simu. Labda wengine wamezisikia. Tunaziita tele seminar. Nafundisha mara moja Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi toka mwaka juzi nafundisha kwenye simu na Watanzania walioko nje. Kwa mimi nazungumza kama niko Mbeya, nitaongea nao nikiwa Mbeya. Nikiwa Dar es Salaam naongea nao nikiwa Dar es Salaam. Nikiwa Arusha naongea nao Dar es Salaam nikiwa Arusha. For 1 hour. Wao wanaingia sali moja kabla. Na inaratibiwa na kamati yetu ya semina iliyoko Marekani, Minneapolis, Minnesota. Siku moja nilikuwa nazungumza nao juu ya miji. Na ninachowafundisha ni kitu kimoja tu, kujenga fikra za kiuongozi. Sawa sana Mungu alivyokusudia. Siku moja nilikuwa nafundisha juu ya miji na ilivyo na muhimu katika masuala yako ya kitu Mungu alichokuitia. Wakasome Biblia yako wote. Katizame habari za Yesu. Nenda kaangalie Mariamu katungiwa mimba akiwa wapi. Ametungiwa mimba akiwa wapi na Roho Mtakatifu? Wangapi wanakumbuka? Akiwa wapi? Eh? Nazareth. Sawa? Okay. Amezaliwa wapi? Bethlehem. Tunaenda sawa? Kasome Biblia yako. Alipozaliwa Bethlehem, akakaa pale. Herode akataka kumuua. Mungu akamtokea Yusufu kwenye ndoto. Sasa wanataka kumuua mtoto. Mpeleke Misri. Hakusema mrudishe Nazareth. Mpeleke Misri. Akampeleka Misri.
Unataka kuniambia Mungu hakuwa na nguvu ya kupigana na Herode? Alikuwa nayo, lakini kasoma maandiko nasema ili litimie neno ya kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Akapelekwa Misri. Alipopelekwa Misri, Herode alipokufa, akapelekwa Yusufu taarifa kwamba Herode ameshakufa. Akaanza kurudi, akiwa njiani akaambiwa mtoto wake na Herode ndio ameshika kiti. Akakata kona, akarudi Nazareti. Ili litimie neno kwamba watamuita Mnazarayi. Sikiliza, njozi yako inatungiwa mimba Nazareti, inazaliwa Bethlehem, inakulia Misri, inachanulia Nazareti. Sisi kama sikia nacho sasa. Watu wengi sana wangetaka, kwa sababu wamezaliwa Bethlehem, wakulie Bethlehem. Unasema wakasego naongea kitu gani? Sikiliza, ninakueleza kitu ambacho Roho Mtakatifu anaachilia ndani ya watumishi na ndani ya viongozi. Uweze ukakwepa kujua umuhimu wa mji. Sikujua hiki kitu mpaka Mungu aliponizuia kuhama Arusha. Sikuwa na mpango wa kukaa Arusha. Sikuwa na mpango wa kujenga Arusha. Nilipoletwa kwa ajili ya kwanza kazi ya kawaida, nikiwa afisa mpango na udhibiti daraja la tatu, nikaletwa Arusha, wilaya ya Arumeru, nikakaa pale. Nikiwa pale baada ya miaka mitano kufanya kazi kule, ghafla alfajiri nilikuwa nawahi ofisini. Kabla milango haijafunguliwa, nilikuwa nawahi nafanya ibada peke yangu kwenye ofisi yangu. Hapo na lazima niombe, niimbe peke yangu, nisome nayo kabla ya saa moja na nusu. Ikifika saa moja na nusu ofisi zimefunguliwa, nami nafungua mlango, lakini nishaomba. Siku moja alfajiri, Roho Mtakatifu akaniambia mbele yako kuna cheo, na hicho cheo kitataka uhame Arusha, lakini sina mpango na wewe wa kuhama Arusha. Nikarudi nyumbani nikamweleza mke wangu, Mungu ameniambia mbele kuna cheo, lakini Mungu hana mpango wa sisi tuhame Arusha, kwa sababu hicho cheo kitataka kutuhamisha. Ikamalizika mwezi. Baada ya mwezi mmoja nikaletewa barua kutoka ofisi ya rais kuteuliwa kwenda kuchukua nafasi wilaya ya Rombo. Nikapewa na dokumenti ni sahihi. Kumbuka, mwezi mmoja kabla Mungu ameniambia kuna cheo kinakuja, sina mpango utoke Arusha. Unaweza kaelewa kile cheo kina marupurupu yake, na sio kitu cha mchezo. Unateuliwa na rais, anasubiri usai kitangazo kwenye bomba. Oh, glory to God, glory to God. Mtu akikwambia kumtumikia Mungu sawasawa na mapenzi yake ni rais, anakudanganya. Kwa sababu lile ni jaribu tulikutana nalo usoni. Kwa sababu inamaanisha kuna mambo mawili, nimsikie Mungu au nimsikie rais, nichague. Ninawezaje kuacha wito wa rais bila kugombana naye? Inamaanisha lazima nipate hekima kutoka kwa Mungu. Kwa kabla sija saini nikarudi kwa Mungu, nikasema, Mungu, najua uliniambia ya kwamba huna mpango wa kunihamisha hapa, na kuna cheo kinakuja lakini sio cha kwako. Nimeshaletewa. Sitaki kugombana na viongozi wa kazi na viongozi wa nchi. Naomba hekima namna ya kufanya, kwa sababu sina namna nitakavyochukua hiyo nafasi. Na nisikukasirishe, nisiharibu destiny yangu. Na Mungu akanipa hekima ya namna ya kufanya. Nikafanya jinsi alivyoniongoza, na tukaagana nao vizuri, wakanikubalia nisichukue hiyo nafasi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sisi kafikiri kilikuwa kitu chepesi. Hafta hiyo najaribu kufikiri, Mungu anawaza nini? Ananikarisha Arusha kwa ajili ya nini? Mimi ni Mnyakyusa. Ni kilomita 1000 karibu 400 kufika Mbeya kwa njia ndefu ya kupita Chalinze. Halafu Mungu anataka nikae Arusha. Anawaza nini? Lakini nataka nikwambie, hakuna mtu yeyote
ambaye anapakwa mafuta kwa ajili ya kuwa na nafasi ya uongozi mojawapo katika nchi au mahali popote pale, ambaye hawi affected na mji. Lazima kuna mji ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako, na ule upako ambao unakuja juu yako kwa ajili ya maandalizi haukupeleki mahali popote pale, kwa sababu kuna destiny yako kwenye mji. Huyu Daudi aliomba ni upandie mji wote, angeweza akaenda mji wote, alafu akafika kwenye ule mji akasema, Mungu naomba unibariki, naomba unilinde, ulisema utakuwa pamoja nasi mahali popote pale tunapokwenda. No. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Sio pale mtumishi wangu alipo ndipo atakaponiita niende. No. Hallelujah. Kwa nini Mungu alimwambia nenda Hebron? Kwa sababu Mungu alijua destiny ya anointing yake ya kwanza kumiliki itatokea Hebron. Haitatokea mahali pengine pote, Hebron. Kwa lazima akakalishwe Hebron, asubiri muujiza wake. Wale wazee wakaenda Hebron wakampaka mafuta awe mfalme juu ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia aliulizwa, waona nini? Akasema naona ufito wa mlosi. Bwana akasema umeona vema, lakini naliangalia neno nipate kulitimiza. Ndio maana kila mji Yesu alikuwa anapeleka akasema ili litimie neno. Mungu amesema neno gani juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikupe sababu ya nini. Ziko nyingi, lakini nitazungumza tu angalau chache. Ni sababu ya nini? Kwa nini Mungu anakupaka mafuta mapema kwa ajili ya maandalizi? Ili kukuinulia watu wa kukusaidia. Samueli wa kwanza sura 18 ule mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi, Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 ule mstari wa 23 utakuta maneno yanasema, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawa sawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22, Samueli wa kwanza sura ya 22, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adula, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemadari wao, nao walikuwa pamoja naye, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilivyoanza kuzungumza na wewe, masuala ya uongozi hayakuanza na wewe. Wewe ni sehemu ya equation ya Mungu, ni sehemu ya utimilifu wa maono ya Mungu yaliyo mapana. Tunaachiana nafasi, na Mungu anapokupa nafasi ya kusimama kwenye uongozi, na usiposimama kwenye kusudi lake, uwe na uhakika anakufukuza. Anapokufukuza hakuondoi kwanza kwenye nafasi, anakunyang'anya upako unakuwa juu yako, kama vile Sauli alivyonyang'anya upako uliokuwa juu yake. Lakini Mungu hakumuondoa kwenye nafasi ya uongozi, kwa sababu alikuwa anamwandaa kwanza Daudi. Kwa Daudi alipokuwa kwenye kipindi cha maandalizi, upako ulikuwa juu yake kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Sauli. Tunaenda sawa sawa daka hilo, kwa sababu Sauli alikuwa amekataliwa. Sio kwamba muda wake wa kutawala ulikuwa umeisha, sio kwamba alikuwa hataki kutawala, alikataliwa kwa sababu hakusimama katika utii na kile Mungu alichokuwa anataka kwenye nafasi. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaandaliwa kwenda kuchukua kiti ambacho kina mapambano ndani yake. Si kila wakati utaitiwa kusimama kwenye uongozi ambao ni rahisi, au utarithi kiti ambacho ni chepesi. Saa nyingine kina mapambano kwe kwe.
na ili kuweza kuvuka kwenye ngazi mbalimbali, usije ukakata tamaa au ukakatisha tamaa. Mungu anakunyunyulia watu ambao utakutana nao katika masaa na muda ambao Mungu aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Paulo ambaye hapo mwanzo alikuwa anaitwa Sauli, naenda kaangalie nguvu za Mungu zilivyomshukia. Kitu gani kilitokea? Akawa kipofu. Alafu akachukuliwa na wenzake akapelekwa mjini, wakamwacha hotelini. Mungu akazungumza na Anania. Sasa kambandike mikono. Anania anasema huyu jamaa sio mzuri. Sasa huwezi kujua kitu kinachofanya ndani yake. Weka mbandike mikono. Akaenda kumbandika mikono, gamba yakadondoka, upako ukashuka ndani yake. Maandiko yanasema akanyanyuka na upako kwekwe. Anafikiri time ya utumishi imefika. Akataka kwenda kujiunga na wanafunzi, akakwama. Biblia inasema Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Barnaba. Akaenda kufanyia introduction. Kuna huduma ya kwako ambayo haiwezi kusonga mbele bila Mungu kukunyanyulia wakina Barnaba, kukutambulisha mahali. Mungu lazima akuinulia wakina Anania kukubandika mikono. Wakati wewe unasema nimekutana na Yesu, lakini kumbe bado una magamba kwenye macho yako. Huoni sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka. Mungu atakukutanisha na mtu ambaye atakubandika mikono na ataomba kwa ajili yako ili uweze kusonga mbele. Watu wa namna hiyo wanakuwepo. Wanakuwepo. Haijalishi aliyezaliwa ni Yesu au ni Paulo. Hao watu ni formula ya Mungu, lazima wawepo. Yesu asingezaliwa bila msaada wa Mariamu, na Mariamu asingepata heshima kwenye kijiji bila Yusufu kukamatwa kwenye ndoto akubali kubeba aibu ya kwamba amempa ujauzito huyu msichana kabla ya kufunga naye ndoa. Alikubali kupata aibu kwa ajili ya kubeba mzigo wa Mungu, maana Mungu alimtembelea kwenye ndoto. Na ninaamini hakuna mtu aliyemuelewa kwamba ametembelewa na Mungu kwenye ndoto, kwamba hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anajaribu kuruka ile mimba, kila mtu anasema hii ni ya kwako, imekulalia, imekulalia, hii ni ya kwako. Kwanza alikuwa ni mchumba wako, kila mahali mlikuwa naye. Ikafika saa ya kujifungua, hakuna mahali popote alipopata isipokuwa nyumba ya wageni. Inamaanisha Mungu alimuandalia huko. Maandiko yanatuambia Misri alikaa wapi, lakini lazima kuna watu walioandaliwa kumtunza. Haijalishi ni Yesu anazaliwa, haijalishi ni Musa anazaliwa, Farao atakuwepo kwa ajili ya kumtunza. Kuna namna ambavyo katika maandalizi ya uongozi kuna watu Mungu anawaweka katika maisha yako. Na unaposoma habari za Daudi, unaona wakati Daudi alipomaliza tu kumpiga Goliath, angalia kitu kilichotokea. Kilichotokea cha kwanza Mungu ni kumnyenyulia Jonathan ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli. Yeye ndio angekuwa ndio mrithi wa kile kiti, kumbuka hilo, kufuatana na mlolongo wa uongozi. Lakini Mungu akabana nafsi ya Jonathan ikaambatana na nafsi ya Daudi, wakawa marafiki pete na kidole. Nenda kaangalie pale chini, utakuja kugundua ya kwamba walipokuwa wanarudi town baada ya kutoka kwenye vita, na wamama wametoka kwenye miji yao kumpigia makofi Sauli kwa sababu ameshinda vita. Kasome Biblia yako, inasema walipoanza kuimba wanasema Sauli amewapiga elfu, lakini Daudi amewapiga makumi elfu. Maandiko yanasema Sauli alikasirika. Sasa angalia, anakasirika wakati tayari mtoto wake ni rafiki ya Daudi. Kasoma Biblia kuone jinsi ambavyo Daudi anapiga anafanyiwa mipango ya kuuawa na mbinu za kuvurugwa na Sauli. Jonathan yuko kwenye kikao. Kama si upako ulikuwa juu ya Daudi na kumbana Jonathan, hana namna ya kwenda kutoa siri kwa Daudi kwamba asiye inapangwa ugongwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaangalia alipoenda kwenye lile pango la Adulam. Anakimbia, usingetegemea anayekimbia apate msaada. Maandiko yanasema wakamkimbilia watu 400. Nenda kaangalia wale waliomkimbilia. Kila mtu aliyekuwa na deni, kila mtu aliyekuwa na dhiki, kila mtu aliyekuwa na uchungu moyoni mwake. Ndio maana si kila mtu ambaye Mungu atakuletea ili akusaidia na hela. Kwa sababu saa nyingine uhitaji msaada wa hela. Unahitaji tu mtu wa kukutia moyo. Unahitaji tu mtu wa kukutia joto. Oh, hallelujah. Waliomzunguka saa hiyo, Biblia inasema kila aliyekuwa na dhiki, maana yake ana shida, akaenda kwenye pango.
kwa Daudi. Aliyekuwa na deni akaenda kwenye pango la Daudi. Aliyekuwa na uchungu moyoni, hicho ndio kigrupu cha soja wake wa kwanza, walikuwa 400. Unafikiri nani aliyowapeleka kwenye pango kama sio upako uliokuwa juu ya Daudi? Unamtengenezea njia. Kasoma Biblia akasema hilo ndio lilikuwa jeshi lake la kwanza, na yeye alikuwa jemadari. Oh, glory to God, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na alipofika Hebron, maandiko yanasema Mungu akamletea watu watakaogeuza ufalme wa Sauli wampe yeye, na wakaanza kutajwa kwa kabila na kazi zao na vipawa vyao. Na wako wangapi kule ndani? Na wapata mpaka wana wa Isakari ambao walikuwa wanajua nyakati na vitu gani wana wa Israeli wanatakiwa kuyafanya. Maandiko yanasema walikuwa 200 wamekutana nao wa Hebron. Kumbuka jambo hili litakusaidia. Kuna watu ambao Mungu anakunyanyulia njiani. Ningekusimulia story ya kwangu, ningekwambia ninaona mmoja na yule na yule, ninaona wako kwenye line, kwa sababu hakuna namna ambavyo utazaliwa utasimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Upako uko juu yako, shetani asiweke kipingamizi. Shetani atataka akumalize kabla hujafika Hebron yako, atataka akumalize kabla hujafika upako wa pili, anataka akumalize bado uko kiwandani, anataka akumalize wakati bado uko kwenye maandalizi. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na upako juu yako kwa ajili ya maandalizi, haijalishi ibilisi anaweka mipango ya namna gani, wakati ananyenyua adui, Mungu ananyenyua marafiki. Wakati ananyenyua watu wa kukukwamisha, Mungu ananyenyua wa kukukwamua. Oh, hallelujah. Glory to God, glory to God. Ndio maana msichana, ndio maana kijana, unafika mahali unaona kabisa hapa sitoboi. Kile kijana cha kisemo, kisemo cha mji, kwamba hapa hapa sipiti kwa kweli. Kama ni mshahara sina, sina kazi yoyote, sina mtu wa kunisomesha, sina mtu wa kunipeleka shule. Lakini ndoto yako inakuonyesha ya kwamba umesoma na una cheo kikubwa. Lakini ukitizama hapa, wazazi wako hawana pesa, inawezekana ni mjane. Lakini ndio kitu ambacho kinatokea pale, ni kwamba Mungu atanyenyua mtu kutoka kona ambayo hukutarajia na atakupeleka shule. Oh, hallelujah. Ndio maana Daudi akaandika, kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi na Israeli, na sema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yaani watu wa namna hiyo hawapotei kwenye mawazo yako. Ninapozungumza namna hiyo, unamwona yule, unamwona yule, unamwona yule. Kuna mtu amekaa kwenye kona ukutarajia ya kwamba utakutana naye. Kuna mtu anakuvusha maeneo ambayo ni mahali padogo, inawezekana ni mtu ulimfahamu tu siku mbili siku tatu, lakini amekuvusha mahali ambapo ulikwama miaka 40. Oh, glory to God, glory to God, glory to God. Hallelujah. Ningeweza nikaendelea kuzungumza nao nikakupa sababu baada ya sababu, lakini kasoma habari za Daudi. Upako, upako unapokuja juu yako kwa ajili ya maandalizi, ndani yako unakutengenezea uvumilivu. Hiyo ni sababu ya tano. Unakutengenezea uvumilivu ili kusubiri saa ya Mungu. Biblia inatuambia habari za Ibrahimu, kwa kuvumilia akapata. Biblia inasema sisi ni warithi wale ambao wanarithi ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Sio imani tu, imani na uvumilivu. Biblia inazungumza juu ya maono. Ukisoma habari za Habakuki sura ya pili, ule mstari wa kwanza mpaka wa nne, ule mstari wa pili anapomwambia Habakuki, andika njozi hii ikawe wazi katika vibao, kila mpaka asomaye asome kama maji. Inakimbilia kufikia muda wake ulioamuliwa, kwa sababu njozi hii ni kwa wakati ulioamuliwa. Maandiko yanasema ijapokawia ingoje. Biblia haikusema ijapokawia ifast track, haikusema ijapokawia isukume itoke haraka. Ukisukuma itoke haraka unaua kifaranga, kwa sababu huwezi kulazimisha kifaranga kitoke kabla ya siku 21. Mungu amepanga kikae kwenye yai kiatamiwe siku 21. Hakuna kufast track njozi, kwa sababu saa ya kusubiri ni saa ya kukwandaa. Ukifikiri saa ya kusubiri ni saa ya kupoteza, hujaelewa somo ninalokuambia. Watu wengi sana wanafikiri muda wa kusubiri ni muda wa kupoteza.
Ndio maana wamekaa mkao wa kuzubaa wa kutokujiandaa. Ule muda wa kusubiri ni muda wa maandalizi, na ndio maana unahitaji upako juu yako. Kama muda wa kusubiri unakuvuruga katika maisha yako, unahitaji msaada wa Mungu ili utengeneze fikra zako, ili ukae mkao wa kusema, Mungu, huu si muda wa kupoteza, ni muda wa kujiandaa kwa ajili ya next stage, kwa ajili ya hatua nyingine na awamu nyingine ya maisha yangu. Nipo utulivu ndani yako. Unahitaji upako wa Roho Mtakatifu kukupa uvumilivu. Daudi angeweza akasema, okay, nimepata nafasi ya kumuua Sauli, angemuua Sauli ili kufast track njozi yake, na bado asingepata ile nafasi. Alipata kila aina ya nafasi. Alikuwa na mashabiki wengi sana ambao bado walikuwa chini ya Sauli. Angaweza akamwambia Sauli, kwa nini tunapigiana kelele? Itisha uchaguzi mapema, halafu uone nani atapata kura. Nakwambia Daudi angepata kura, lakini saa yake ilikuwa bado, na Mungu alimwekea ndani yake uvumilivu. Bila upako wa namna hiyo, huwezi kuwa na uvumilivu ndani yako. Nakumbuka ile miaka ya 90, kuna kijana mmoja alikuwa na wito mzuri sana ndani yake, amepakwa mafuta sawa sawa, alafu ghafla akapotea hapa mjini. Hatukujua ameenda wapi. Baada ya mwaka hivi alipita mjini, tukamuuliza ulipotelea wapi? Akasema nirudi nyumbani. Akamuuliza kufanya nini? Hata Mungu amemsemesha kwamba mtumishi fulani anakufa, mimi ndio nitakayechukua nafasi yake. Kwa hiyo nirudi nyumbani kujiandaa. Yule mtumishi hajafa mpaka leo. Anajaribu kufast track kifo cha mwenzake ili achukue nafasi. Na kana upako wa Mungu juu yako, haijalishi Sauli ni adui yako, subiri saa yako. Ni upako peke yake ndio unaweza ukavumilia kwa staili hiyo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niseme ya mwisho alafu nio. Sababu ya sita. Ziko nyingi, lakini wacha niseme ya sita ya mwisho. Kukutengenezea mazingira ya ulichobeba kujulikana. Upako wa maandalizi unakutengenezea mazingira ili kile ulichobeba au ulichobebeshwa na Mungu kijulikane. Samweli wa kwanza ile sura ya 18 mstari ule wa 6 na wa 7. Samweli wa kwanza 18, 6 na 7. Alafu wa Galatia 2 ule mstari wa 9. Wa Galatia 2 ule mstari wa 9 unasema hivi: tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu hao. Walipoijua au walipoiona neema niliyopewa, walitupa mkono wa shirika. Ile Samweli wa kwanza sura 18 mstari wa 6 na wa 7 anasema, hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua Filisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Daka vizuri takusaidia. Kama Mungu amekuita kwa ajili ya nafasi nzito juu yako, daka hili itakusaidia. Lazima kupe kula mfupa uliomshinda sana, lakini uweze kuchukua nafasi ya sana. Wengine hawajasikia nacho sana. Kama Mungu anakupa na anakuandaa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Sauli, kabla hujachukua nafasi ya Sauli, atakukutanisha na mfupa ambao umemshinda Sauli. Na kila mtu atajua Sauli alishindwa kula, wewe ulikula. Goliathi hakuwekwa kwa ajili ya kuwanyanyasa wana wa Israeli. Goliathi aliwekwa kama mahali pa Daudi kutokea. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo usije ukaona mchukie Goliathi akija kwenye maisha yako.
kwa sababu anakuja kukuletea promotion. Unasema kwa sababu naongea kitu gani? Samuel alikuwa anaogopa sana kumpaka mafuta Daudi kiasi ambacho akasema nitapigwa na Sauli. Mungu akasema nenda kampake nyumbani kimaficho maficho. Kwa hiyo Daudi alipakwa mafuta wakati wengine hawajui. Ni familia tu na yeye kanyamaza, maana alijua inaweza kashambuliwa na Sauli. Na ndio maana hata Samuel hakwenda na wazee wa kanisa. Alienda mwenyewe. Kwa hiyo alipakwa mafuta ufichoni.